zambia ebehese jahaze nare gobatembe basha studio basi thombi mbawilage baba la awam yanne mwaruko bya amatayiri mbonene rya soma efumbere na shirini na mbiri ubana bamwirambo akurora doto ukurwa norumwitane makeja udoto norumwitane masayi tulaga shindige joga masita mimbo ya halira wana shimba ya mbonidine umpanaka januri ya ni umana mwanza impate kambula ya shindige joga kurwa homaro kubija ebe mwana homana joja horewe matae eza vyone okare kurwa homaro kubija kurwa homaro kubija ebe mwana homana joja horewe matae eza vyone okare zira hagani mokono hagani mokono onivadire mwanaro kubija nagata hente intimate kamo kaga bagane mokono onivadire mwanaro kubija nagata hente ku yabo kaga gorobaga oleje he somarire mbuga oturi walo ya zambia lole mbagani rweza njije na wama omarire mbuga Naturi waloja zambia Nore mbagani Risa njije na wama Wana sumba wanga Sumba wanga Uroko vejo wawa Jidaya jengombe Jawo kagakumati Wana nani? Wana sumba wanga Uroko vejo wawa Jidaya jengombe Jawo kagakumati Na wana nifa? Wana nifa Na uzumba wango baba jita ya jengombe Ya wokaga kumate Wala nani? Wala nifa Na uzumba wango baba jita ya jengombe Ya wokaga kumate Mio piti majendemo Mgarumbe chama samwa kuwa no toto Kawa simiza kashimu Piti majendemo Piti majendemo Mungalombe chama samba kuwa no toto Kawa simiza kashimula Mayo mwana joja No mayo mwana kele Jawa lombe ajabate Mibabu kagazampi Ayo mwana joja Mayo mwana joja No mayo mwana kele Jawa lombe ajabate Mibabu kagazampi Urwa Kau kurwa no toto No longwe tane nani No longwe tane maketa Kubija na mayombe na mazuna wako Uliaga pamoja na umbaria Na muri na mwogo gonze kogo tujage zambia kunuko Kurwa, nunzu na yudo tomliba na mawirambo Kurwa omwaro kubija Nonsaji okola olenze kuhoro jamara mazwa Netolo jirelemo Kurwa wana nani? Kurwa omwaro kubija Nonsenji kukola wolenze kuhoro jamara mazwa Netolo jirelemo Yegele kakamtenda haki wana galaha Kukola mapembe Ale hojigare ya miyango Wana mbawala Pamoja na jidacha Loko wakine he Kukola mapembe Magana Ale hojigare ya miyango Wana mbawala Pamoja na jidacha Mzengo pinda Mzengo pinda Pamoja no jishama panda Nzeko jangwaru kumi Ijo jampela nyoma Muzengo nani? Muzengo pinda Pamoja no jishama panda Nzeko jangwaru kumi Ijo jampela nyoma Ugi nani? Yunga yunga Ingini getana kwa nare ringi Na sato ya mwini Na imo kwa marima Maye kuga waru kumi jo Yunga yunga Sato ya mweni Niboko maremala Kurwa Kurwa omwaro kumi Neza gamba ya kukuma Ichimulia hosho Sambaza kati
hese jahazo kuro wana rukobeja Mwakezo yo nizela Paga ni mwakezo yo Hange paga gatato Yembole niriri aga nukure kuro wana rukobeja Ari honanzu na yodoyi Nurungi tare masayo mfumo jati Baji huu hagenze kutayo wana rukobeja Izo kuro sumba wanga Ewe kuro wana rukobeja Baritekere kero nama kema bimwe Wana jirara kema koma keja Kamu janu wana rutonja Ari nungwana masanja wa kema kurwa Ari badatun Shema kimana kutukira batemi Aya mpaka ni nareza Aya mehe senya haze Nareko batemi Nareko batemi Mpaka ni nareza Aya mehe senya haze Nareko batemi Nareko batemi Ari wana maheko kewoto inoro Tare masayu Kamu janu wana washung keoriaga Aye mpaka ni nare zabia Ayo Embehe senya haze nare kubate Mpaka ni nare zabia Embehe senya haze nare kubate Kamu janu wana shogun keoto inoro Lendekere kagi piyese Limbari enine Terem kaga mama Mana Zambia Basha Studio Baba Lao Lendekere kaga mishe mishe Meseji soga kuro wana rukoweja Nagayomba kiki limbari ya uru hende Wana saduka Nikawe gine suguma Aba shabdi kibari yomba nize Ni Zambia nje Nukangilo chinja wanangu wawe angule Kila popote na piga nyimbo Masitao mimbo Mayu wana power up keo jirundi Wana kuitane silence ajirundi Ariyo wana mkwabi unkeo tangi Daga kagibatu kubani ngoma Jangwa masitame o mimbo Nangalo kigere yuri mbu ya nari kumba kumba wana matae Naja matae sumba wanga Naja matae sumba wanga Kuru wa tegele kaka hato tu yuzi ni umere haira Meseki ya wakema sumba wangu mayu wana marukwa Mwero wana rubisa Kewa sumba wanga Pamoja nungwana kuruwa mna mtobiza Ya sonda ukia Nere yemboni degre kagi Ya mwizu kula wimwe Ama nwani ya makuruwa Noruna degre kengwa makwaza Awe waji chalezi ku Maga tulangombe kuja Zambia Banwani ya wakuro rukoveja Ugatete Alafunu inyala Safi sanu kuro mtu ile hongera pia mose Nanwani ya wakuro hangu mna Zambia Umbelia Obu kisengari ya mbaruru kuro mbelia Meseji Jitakuja Nurugu itanuri wanangola Ugari lagi jere kuruwe wanarukuwe jari jagubuteko Diwa hakeke samahani sana narikuma ikunari Zambia Nisamehaga jitakuja Umehumbi Seondo alikuruwa Anabingwa mahumba wakuruwa Ciao!
salama ngombe. Fugira na chuma, fugira na chuma. Kuna wana na kubija. Hongera sana nsavione. Ili kwele hangu gari samba ya waloki. Wanante niko. Bama na kubija. Basabi vane. Shabi kibane wa mzengo Uji solo wana Yusufu Winga kata ya matongo variadi Batikiri kibangu majane Yeye message soga tuho Numa shaku fundi oba sigiri Biyagi kalagali jisola hena hotu wago wejaga Mashaka wana masangwa halawa Wenga wanza ya mhangu Yagira kajia message mana wanza yeah. Bebe mayenga wana ushingi Ugi kagari anamwe Matunda shibu sangu Kwa shambi kibande yeah. Na jemuji ni soba wanga Wanabunya Unambalo ni mayo mawichele Kugayo ngombe Ibiyala maloba Nabugisha sana ukwengwa Na wakabako Umayo wanatungu Pamoja nuwanankuwa Uwanankuwa nurumitani wanamabeka Wakabaruzuwa Wanawishia Nampara Bamzengo Nagwira longi jaga jisokadu Nasenda isege tengi shaku mahembu manangoma Unsuru jori duka ya madawa Adenyeji Basabi vane Pelagalu kumuhangi pegatotoma Pande kundo tomana wilasa Unsuru jongo kanale ombe fumbina shina moja Alitekere kiri mbari ya makurua Mana lukumija Kiawa shambi kimame Nabo mguru shagaboji siri siri na manetu Muru isha wate kere kadu Kwaheri Mbasha studio